Hello people, sometimes in life you have to learn to forgive and forget, because maybe your happiness lies within those angers that you have towards other people. So please learn to forgive and forget. Manze, unajua kufanyia poa last year jo. Aje tena bro. Ah manze, si poa. Mimi siwezi sahau hiyo story. Huko nifanyia poa. Hiyo mzinga ile mkatupa timbasi. Si sawa story. Mzinga jo. Lakini huko huko nifanyia poa. Mzinga kitu 850 bro. Hata kama. Mzinga kitu 850 basi za kubaya mzinga nyingine basi. Eh, sasa unaanza kuongea. Oh my god. Atumalizi. Hiyo na siwezi kusamehea. Pole. Yes, forgive and forget. Jesus!